Karibu kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata mwendo kasi ya kola na mifuko kama ambavyo unaiona kwenye picha. Jinsi ya kukata mwendo kasi hii, utakunja kitambaa chako kama ninavyokunja mimi natumia gazeti. Yaani kitambaa chako haukiweki sawa sawa kama unavyokunja gauni ya kawaida. Hapa unakiweka upande kidogo kama mimi nilivyofanya. Na baada hapo utanyoosha mstari. Mimi natumia gazeti na gazeti hii ni fupi, lakini wewe kitambaa chako naamini kitakuwa kirefu. Baada hapo utapima bega inchi 7.5 na utashuka kwapa inchi 9. Baada kushuka kwapa inchi 9 kama unavyoniona mimi nafanya, utaunganisha mstari, na baada kuunganisha mstari utapima inchi 7.5 ili kulinganisha na inchi za bega. Baada hapo utanyoosha mstari, na baada kunyoosha mstari utashuka nusu inchi kwa ajili ya kulazia bega. Baada hapo utanyoosha mstari, na baada kumaliza hapo utapima shingo inchi 3 kwa inchi 3. Baada hapo utaweka shape ya shingo. Hiki ni kipande cha mbele. Baada kumaliza utapima kifua ambacho kifua ni inchi 9.5. Baada hapo utaongeza nusu inchi kwa ajili ya kushonea, na baada hapo utagawanya katikati ya mstari wa kwapa ili kupata shape ya kwapa. Baada kumaliza hapo utapima urefu wa kifua ambao urefu wa kifua ni inchi 15. Na baada kumaliza kupima urefu wa kifua utanyoosha mstari, na baada kumaliza kunyoosha mstari utapima nao inchi 9.5. Baada kumaliza kupima inchi 9.5 utaongeza nusu inchi kwa ajili ya kushonea, na baada hapo utapima urefu wako wote wa gauni hii. Kwa urefu wa gauni hii kwa mimi ni inchi 58. Kwa hiyo utapima urefu wako wote 58, na ukimaliza hapo utakata kama ambavyo nakata mimi. Nakumbusha kwamba hiki ni kipande cha mbele. Kwa kipande cha nyuma utatoa kopi kama hii, lakini kwa upande wa shingo utaweka inchi 3 kwa inchi 2. Kwa sababu hii kola inatakiwa ikabe shingo kidogo. Baada kumaliza kukata, sasa tunakwenda kukata hizo kola ambazo unaziona kwenye shingo zina rangi tofauti. Na jinsi ya kukata kola hizo, utachukua kitambaa chako, utakikunja mara mbili na utaweka kama ambavyo nimeweka mimi hapo. Nimeweka usawa na shingo. Baada hapo utaweka alama ambayo utaanzia kwenye shingo kama ambavyo unaniona mimi hapo nafanya. Na baada hapo utapima urefu wa kola yako unapotaka uishie. Baada hapo utachonga kama hivyo ambavyo natoa mimi shape. Na baada hapo kwa mbele utaingia kama inchi 1.5, alafu utatoa shape kama hiyo ambayo umeniona mimi natoa. Baada hapo utakata kama hivyo ambavyo mimi nakata. Hii kola kwa kwangu mimi, kwa sababu hii gazeti ni ndogo, unaiona imekuwa ndogo, lakini haina shida, wewe utengeza tu urefu wa kola yako unaotaka mwenyewe. Baada kukata kama hivyo utachukua kitambaa chako, na ukichukua kitambaa chako ukiweka hiyo kola utaona kola imekaa vizuri tu kama ambavyo gauni inaonyesha. Unaiona kola hiyo hapo imekaa, kwa mbele ina uwazi kidogo kama uwazi wa V. Baada hapo hii kola zinatakiwa ziwe mbili, yani upande wa huko ziwe mbili na upande huku ziwe mbili. Yani kitambaa, sare na gauni, kola zinatakiwa ziwe mbili, na kitambaa kingine ambacho natakiwa umetishie pia kinatakiwa ziwe mbili kama ambavyo nimeandika hapo. Baada ya kumaliza kukata kola, tunaiona gauni yetu hii ya mwendo kasi ina mifuko miwili. Kwa hiyo jinsi ya kuweka mifuko hii, utapima kutoka
kwenye mstari wa kifua ulipoishia, ambao mstari wa kifua kumbuka kwamba ulishia kwenye inchi 15. Kwa hiyo utashuka inchi 2 hadi 3, lakini mimi mara nyingi huwa napendelea kushuka inchi 2. Baada kushuka inchi 2, utapima tena urefu wa mfuko wako ambao unataka ukiingiza mkono uo unaingia vizuri, kwa utashuka inchi 5. Baada kushuka inchi 5 kama hivyo, utachukua kipande chako ambacho unataka ushone mfuko na utaweka kama ambavyo ninaweka mimi. Utapima inchi 5 kama hivyo ambavyo nimeiweka mimi hapo. Baada kupima inchi 5 kama hivyo, urefu wa mfuko wako ni wewe mwenyewe unavyopenda. Unaweza ukaweka kuanzia inchi 10, 9, 12, ni wewe. Kwa hiyo utaweka mfuko wako kama hivyo. Kwa mimi hapa nimeweka urefu nikiingiza mkono uwe inchi 12. Kwa baada hapo utakata mfuko wako, na baada kumaliza kukata, tayari gauni yako hii ya mwendo kasi itakuwa imemaliza. Na huu ndo mwisho wa kuonyesha jinsi ya kukata gauni hii ya mwendo kasi. Kama una maoni, ushauri, tafadhali niandikie chini ya comment, na kama una swali lolote pia niandikie chini ya comment. Usisahau kulike video zangu, kushare, kudownload. Asante.